mwana sarakasi mshairi. Safari 47 unajitokeza. Safari 47 una kipaji. Safari 47 ina kaunti. Ili niliendelea na safari yangu ya kuvichimbua vipaji vya wasanii. Wasanii hawa wanahitaji kunakiliwa mapema ili watakapomaliza masomo yao wapate nafasi ya kujiendeleza maishani kupitia vipaji. Come on now gaya na wulile. Nisimane hapa, nisimane goma, nisimane hapa ya na wulile. Nito Alfred Chalo. Uh-huh. From Kibwezi. Uh-huh. In Makueni County. Okay, we ni msanii? Mi ni msanii. Mchoraji. Mchoraji. Manake naona una mambo mambo hapa. Na mambo mambo. Sasa una miaka mingapi kijana? 17. Ah. Na unasoma? Nasoma. Unasoma wapi? Makueni Secondary School. High school. Huko kidato cha ngapi? Cha pili. Okay. Na ulianza lini mambo haya ya kuchora chora? Kwa mtoto. Nani alikufundisha? Kitu tu ilikuja tu. Ilikuja. Naanza kuchora chini. Nakuja kwa vitabu, kwa makaratasi. Na unapenda kuchora picha za namna gani? Za wanyama, za wanasiasa, za wasanii. Huyu sasa huyu ni nani huyu? Huyu ni Mbusi. Ah, Mbusi ndio yule mtangazaji? Yule mtangazaji. Ulipata wapi picha yake ndio sasa ukaichora hivi? Ile una kwa gazeti tu. Okay. Mbusi ndio huyu eh? Huyu ni Mbusi. Oh, yule alikuwa anasema na Bonoko yule. Brucha, Buside. Buside. Ndio huyu Na unajua kweli Na unachora na nini? Unatumia nini kwa kuchora? Sana sana mimi hutumia biro. The big biro. The black one. Okay, na hii ni nani? Huu ni Vipaji. Vipaji Popcorn. Popcorn. Mbajwa readings. Okay. Na alafu na huyu Bab Mali. Oh, okay. Ndio. Huyu ni Bob Mali huyu. Mwanasiasa hapa. Mwanasiasa huyu. Sonko. Huyu ni Mike Sonko huyu. Mike Sonko huyu. Ni senator huyu wa Nairobi huyu. Senator huyu. Ulichukua picha yake tukamchora. Nikamchora. Okay. Hai. Huyo ndo wewe. Ah. Na sasa hii picha ulipata wapi picha hii? Kwa mtandao tu. Internet ya nipi? Kwa mtandao ndika. Ile nile picha nimekumbuka ya kwa YouTube Kwa YouTube. Ile shairi la nani ile shairi lako. Okay. Naibu wa rais huyu. Rais. Okay. Una picha mob sana. Okay. Sasa kwa hivyo kwa sasa una kama umechora kama picha ngapi? Kifikiria kwa Siwezi fikiria kwa kuchora daily. Kila siku? Kila siku nachora kaa tatu, mbili. Kila laheri, wewe utaendelea vizuri, utafika mbali na mradi huu. Kwa sababu Safari 47 ni ipo na imefanya talent search kwa hivyo. Itazidi kutafuta tafuta kama wadhamini watatoka wapi. Alafu, mambo yataendelea mbele.